Nakuuliza wakati nenda kwa mganga ulipakwa dawa na uniambie haraka kama ndio tusikosane. Ulipakwa wapi na wapi dawa? Akaka huku nipendeze lakini nimeathiria. Haya ndio huyo. Ndio sasa anapendeza. Ndio sasa anapendeza. Ndio anapendeza. Ndio anapendeza. Ndio anapendeza. Ndio anapendeza. Ndio sasa anapendeza. Ndio sasa anapendeza. Hao anapendeza. Ndio maisha yema mtisa. Ukashika mwanaume wa wenyewe. Ukashukua. Umeenda wapi kwa sasa nipatie mambo yote? Haya, ulipako nao wapi na wapi? Nataka umalize. Maliza kile mahali. Wewe Karo, niambie. Karo kabla unaisha na kabla uende, acha rushika mwanaume wa wenyewe. Hutaki doa ya huyo mwanamke. Analika. Analigana. Mwanamke analigana. Ehe. So sasa ujionaje mwanaume wake? Analigana. Mhm. Ehe. Sasa utaachilia huyo Mungu huyo mwanaume. Ehe, na kwa mganga ulienda na nini? Pesa. Pesa gapi? Pesa. Eh, ulienda na pesa gapi? Niambie hapa peke yake. 2000. Only. Ukapea mganga. Mganga akakupea nini na nini? Mganga akakupea. Niambie nipendeke. Tupendeke. Aha, akakupaka dawa. Ah, iliisha. Eh? Iliisha. Hapana, mganga kwanza alipaka wewe dawa. Aniambia tu enda hivyo akikuona tu atakutamani na atakuwa kwako. Natawa ilikuwa ya sabri gani? Alikuwa anasema sasa ni vizuri ni kweli nipendeza. Kaa na yeye kwa gari atanipenda. Alinipenda hivyo bure. Na nimeamua kwenda. Leo nimeamua kwenda. Sasa kaa utaachia bwana yeye mwenyewe. Kwa hivyo kayuka bibi kake kanaomba sana. Bibi kanaomba. Mwambie niendelee kumtumikia Mungu. Bwana ame umeenda, umeenda, utatembea, utatembea ukienda, utatembea, haya, ndio hiyo miguu yako, wacha nione ukitembea, wacha nione ukitembea, wacha nione ukitembea, saa hii, ina maisha ya muujiza Karo, nataka nione ukienda, katika jina la Bwana, katika jina la Bwana, nataka nione ukienda, ina maisha ya muujiza, haya sasa, hiyo miguu iko inaenda kwa waganga. Yo sasa. Chomeka in the name of Jesus. Yo sasa. Chomeka in the name of Jesus. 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 Yo ni ile na kwa. Toka pepo. Yo ni ile na kwa. Toka pepo. Toka pepo. Yo sasa. Toka pepo. Toa yote. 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 Toa yote in the name of Jesus. Toa kile kitu. Toka pepo. Ile maisha ya Jesus. Toka kitu. Talk in the name of Jesus. Talk in the name of Jesus. Talk in the name of Jesus. Talk in the name of Jesus.
Amen. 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 Yes. Amen. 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 Yes. Amen. Talk up. Talk up. Talk up. Come back in the name of Jesus. Watch it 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 Haraka, haraka. Eh, useme sasa. Useme ukienda unataka aje. Aya, nataka upiga duru sasa. Piga duru. Aya. One, two, three. Achilia bwana yangu. Achilia. Wachilia. Wachilia. One, two, three. Toka shetani. Haya ndio huyo kenda, ndio huyo kenda, ndio huyo kenda. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa nani? 1. Piga duru kenda. 1 2 3. Piga. Ah! 2. Wewe. Halo. Halo. Wewe ni nani? Si mtu. Wewe ni nini? Wewe hakuna. Wewe si mtu. Wewe ni nini? Hakuna. Yote imeisha. Umeitwa mama nani? Mama Shiru. Mama Shiru. Ama nani? Mama Maru. Ama Maru. Ehe. We bwana ako wapi? Pokewa. Ako kehoya anafanya nini? Anafanya kazi ya makeup. Unampenda? Sana. Sana. Anakusaidia? Eh. Uendagi hapa na pale? Sana. Si sana.